Tazamaji, kuna kitu ninasikia. Nasikia turarue wale walio kurarua. Yeah. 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 Kuna watu walikuwekea maugonjwa, nasikia tuwararue. Tuwararue. Kuna watu walisema hutaenda mbali, tuwararue. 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 Angalia hapa. Angalia hapa, mtazamaji, tunararua. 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 Tuna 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 tuna. Bwana sasa inabembea, bendera yake Bwana sasa inabembea, bendera yake Bwana sasa inabembea, bendera yake Bwana sasa inabembea.
kabisa. Naona tuendelea. Naona tuendelea. Naona tuendelea. Naona tuendelea. Naona tuendelea. Kibali wakatae. Wakibali wakatae. Naona tuendelea. Naona tuendelea. International. Umeimba nyimbo ngapi? Chukua microphone hapo. Wacha kuambia umeimba nyimbo ngapi ili ya kwamba sema. Nimeimba wimbo mbili. Aha. Ngapi ni gani na gani? Siongee. Futa machozi na wewe ndiwe Bwana. Futa machozi na wewe ndiwe Bwana. God bless you so much mtazamaji. Mungu akubariki sana katikati ya wiki tukutana na wewe. God bless you. Bye bye.